Katika jamii kukosoa, kuelimisha, na kama kawaida niko na kikosi kizima hapa kwenye studio, na nianze nashukuru Mungu ni mwema, tumeamka tukaona siku ya leo. Bwana wakasi akababu alhamdulillah. Kibaridi ndio kingi sana mwezi Julai, tunakaribisha Julai na kibaridi chake, lakini tutazoea tu. Bimaliwaza atakwambia solution ya baridi. Anaambia Abdalla, mambo unakaa kama ulikuwa maandamano. Nansi umeanza mapema. Haya. Hata anaambia Abdalla, mambo. Hujambo? Mungu anaweza, nashukuru. Umesema wewe ni Gen Z. Tena mtoto mdogo bwana. Hata ulivovaa leo. Kabisa kweli. Mimi ndio kitinda mimba kwa hicho kikundi. Ndio napigania Pampers. Asante kwa kutupigania. Kwenye mduara maliwaza hii leo tunazungumzia swala, je, mwanaume ambaye hawajibiki ama atachukuliwa vipi mwanaume ambaye hawajibiki katika familia kwa njia moja au nyingine, atachukuliwaje wajibiki katika familia? Na kama kawaida nianze naye Bi Maliwaza, mwanaume kama huyu atafanywa nini ama jamii mfanye nini? Hiyo mada ni nzuri sana ya wajitume. Manake ina mkondo mitatu. Wa kwanza, kuna mwanamke kwa sababu uwezo ana ule utamuelewa. Na pia katika kumuelewa, kwa sababu mwanaume amepatiwa na dini, familia, upevu mzuri sana wa kuwa yeye ni shujaa ndani ya nyumba. Kwa hivyo pia yeye kuwa hana si jambo la ajabu, lakini pia haezi kuhudumu nyumba yake. Na wa pili ni mwanaume ule anazo, lakini ni mwanaume ule anapenda sifa, anajaza pesa zake kwenye mabenki nini, kina Abdalla, kina Babu Kasieka, wawe tu wanamuimba. Usimuone hivyo bwana. Huyu ni mtu wa maana, ana pesa, angalia gari lile atembelea. Lakini ukiangalia kwa utaratibu ya familia yake ndani ya nyumba, amezorota, ni mafupi. Na kuna mwanaume mwingine, na pia katika huyo mwanaume nakwambia, mwenye kuweka pia kuzitoa kuleta kwa familia yake, aona kama atakuwa mtumwa. Anaona kama anaharibu, hajikumbatia ile familia yake vilivyo. Na kuna mwanaume wajituma. Yeye ni mwanaume ambaye anakuja ndani ya nyumba yake, yeye kuangalia nyumba haoni kama ni muhimu, kwa sababu kila siku wanawake wakishaolewa na wakizaa, wanaume utupuza, akasema atakwenda wapi? Nishamuoa atafanya nini? Sasa wewe tu ni wakuketi pale uelekezwe vile utakavyokwenda. Na ndio unapata wanaume kama wale wanaadhirika sana, kwa sababu wanalelewa wao na wanaume wenzao, na wake zao pia kutunzwa na wanaume wenzao. Wanasaidiwa. Na kuna wanaume wale wanajikita, wazuri kabisa, wanajua kuendesha nyumba zao, wanaziangalia kwa ubora, juu ya ubora. Wanataka wake wao wawe sifa. Mwemuona mke wangu vile yuko. Wanaume kama wale pia wako. Wakupenda kulinda nyumba zao. Abdalla, mambo. Tutawachukuliaje wanaume hao ambao hawajibiki katika familia? Kama alivyosema Bi Maliwaza, utapata tayari ana familia na anajua mke hakuna hakuna mahali. Ushachoka. Kabisa, yani kidogo sana. Unulize. Wajua, kwa kusema kweli, jambo la kwanza inafaa tujiwe ndoa ni nini? Naam. Msingi wa ndoa
hususan inayoletwa na nani katika maisha ya binadamu ya kawaida. Mm-hmm. Kuja kupata kwamba ndoa ni taasisi za Mwenyezi Mungu, sio binadamu. Mm-hmm. Na chochote kile Mungu ametengeneza utakuja kupata kwamba kuna pingamizi kadha wa kadha ambapo shetani hataki kwamba wewe katika masuala ya mkono birika usimuingize shetani. Huyo ni mtu amezaliwa hivyo. Wajua kuna mkono birika ingine, sio ya kwamba mtu amesukumiwa na shetani. Yeye mwenyewe hata chakula kukula kwenda tumboni, anaona kwamba ni shida kutoa kununua. Yeye mwenyewe ni mgonjwa, pesa kutoa kwenda hospitalini ama kununua dawa ameze. Kwa hiyo kuna kitu ambacho inafaa watu wafanye utafiti na utafitafi, waangalie kwa nini huyu mwanaume amekataa kuchukua jukumu kamili katika familia yake. Zingine ukiangalia vizuri sana ya kwamba kuna kulea mtoto na kuna kutunza mtoto. Kulea mtoto unampatia siagi, unampatia chai ya maziwa, anaenda shuleni, wewe umeka kwa basi gari inakuja kumchukua, unambusu uende salama baba, ndio ameingia kwa, yani mtoto sana malezi yake ni zile nini ile nzuri sana, lakini haujamtunza huyu mtoto ukanae chini kumani, ujue kwamba wakati ambapo utafika umebalehe, wakati amebalehe hivi mweke chini katika kikao, kae naye chini. Zamani katika wazee wetu kulikuwa na moto wa kuota pale nje, ambapo utakuja ni mjomba anakaa naye pale nje, amekuja kumtembelea mjomba. Mjomba anamwambia kwamba siku hizi naona umekuwa kidume dume. Mwanza anamsifu ya kwamba umekuwa kidume dume, naona sauti inabadilika, sauti inagoina koroma koroma, utadhani ni chura iko iko. Anampiga piga hivi, anasema kwamba ungekuwa dume, ungekuwa ng'ombe, ungeuzwa pesa nyingi. Alafu pale ndio sababu amejaza sasa. Ile sasa mwanaume kubaleka ile. Alafu anakuja kumwambia unajua chumba. Na kupata mchumba itabidi utafute mshenga. Mshenga yani unaweza kumwandaa huyu kijana kuhusu mambo ya uchumba, mambo ya kuoa, ndoa, mke unafaa umpende hivi, maua na nini. Alafu huyu mtoto vile vile anakotoka pale, anaona baba yake anaishi vipi na mama yake mzazi. Naam. Je, baba anapenda mama? Je, baba akija wa zamani hata kienda shambani unapata kwamba amebeba mhogo mkubwa kwa mgongo analetea mkeo, anambia mama shika, amebeba nduma anamletea, unaona bwana. Lakini sasa ikiwa hakufunzwa atajua vipi? Sasa yeye akija anashtukia haya maisha, hajui afanya vipi. Kwa hiyo inafaa tuangalie kwamba kwa nini huyu anakuwa mkono mbrika kwa mkewe. Je, alitunzwa vizuri kulingana na maadili? Sasa inatakana kanisa, jamii vile vile ichukue nafasi mkubwa sana katika hii hali kufunza kuhusu masuala ya ndoa. Ana manake ndoa sio kwamba mke anakuja leo imefika umri fulani, wewe unafaa mnamsukuma wewe. Je, ulimtunza kuhusu ya kwamba anafaa kukaa na mke? Kumbuka kwamba katika familia nyingine sio familia yao. Pili, huyu ni kuwajibika ni jambo ambalo kila mtu anajua tu anapaswa kuwajibika kama mwanamke. Tafadhali, mimi nakwambia ukweli, maji hufuata mkondo. Inafaa tuwe pesa yangu ni zingine kuanze utotoni, unamfunza mtoto wakati ambapo baba amekuja na gazeti na anaweka hapa. Mtoto atajua inafaa aje na gazeti. Mama ndanunua, mzee unatoa pesa unapatia mke anunue kitu. Lakini hata wewe zingine jionyeshe kwamba hapo kwa nyumba kwamba mimi ndo natoa pesa, mimi nimeleta hii, mmekula ni nini? Hakuna, chukua nenda ulete hii, hata kama alikuwa ameshashiba. Mtoto mwakiwa atangalia sema kwamba basi dume ni baba. Maanake watoto ni kama paka. Paka ufuata yule ambaye amebeba mnyama. Kama wewe mwenye nyumba umebeba mnyama, atakufuata, atakuacha, anamfuata mjakazi. Unaona, sasa watoto wataangalia kwamba dume ni nani. Sasa kama hakutunzwa kuhusu kwamba kuwajibika katika familia, atakuwa hatajua. Sasa pale mke ambaye atapata atakuwa na tatizo kubwa sana. Anamwambia kwamba mimi nimejifungua, nataka nepi, nataka hii, nataka jamani lelelele. Hajajizoea, hajakutunzwa, anaona kwamba hii nadhani nikatafute jimama nikae na yeye. Huyu ananisumbua bure. Haya, wacha nikuje. Na maswali mengi kwako sana Abda. Nikuje kwa babu wa Kasiaka. Wanaume ambao hawawajibiki, tutawachukulia vipi? Unajua jambo Abdalla amelisema hapo na ni kweli. Unajua
mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Mtoto mleavyo manake kuna kuwajibika, nafikiri ni kuchukua nafasi, kuchukua hatamu kwamba wewe ni mwanaume, wewe ni baba. Ni kule kwa kukufahamu kwamba mimi kama mwanaume nahitaji kufanya nini wakati ambapo niko katika ndoa. Nafasi yangu katika ndoa ni nani? Mimi mwanaume nicheze vipi? Ni sehemu ya sasa wakati ambapo na kwa kweli unapoangalia, tunaangalia majukumu ya mwanaume katika familia, tunapata ni baba. Tunaposema baba, yuko pale katika kupeana ulinzi, yuko pale yuko pale katika kupeana mwongozo, na pia ametaja kitu cha malezi. Baba yuko pale kusaidia mama katika kulea kabisa, kwa sababu utapata kwamba asilimia huwa ndio ana watoto pale. Sasa baba huja katika kuhimiza, kusisitiza, kuweka nguvu, kutilia mkazo na kusema hili jambo lazima litekelezwe, kama kwamba mwanaume anapopoteza ile nafasi yake, sehemu yake ya pale nyumbani katika ndoa, basi hajukumiki. Sasa hili linaleta linaibua masuala mengi. Watu wanajiuliza, je, inakuwa namna gani? Kama alivyosema Abdalla, alifunzwa namna nini, maana ya mwanamke nini, na haswa maana ya kuwa mwanaume ni nini? Kwa sababu uwezi kujukumika kama hujui maana yako, uwezi kujukumika kama hujui na kujukumika kama hujui wewe ni nani katika ile jamii, waona bwana. Sasa lazima kwamba awe amefunzwa. Alafu kuna hili swala lingine pia, kuna mtu huangalia babake. Nakupa kisa ambacho ninatoka katika jamii ambapo baba hakuweza kuwa kwenda shambani. Shamba ni mama. Ng'ombe mama. Mwenye nguvu. Kwa hiyo unapata kwamba vitu vyote mama atafanya, ndo manake hii kasumba ipo. Kuna watu huoa wanawake wakawaacha mashambani. Unapata? Sasa mama anapobaki nyumbani, anaambiwa hivi, wewe bwana ukioa mwanamke, wewe nenda Nairobi, muache mke nyumbani. Sababu mke atunze boma. Una ile kasumba tunza boma, basi unajua kidogo umeondoa nafasi ya mwanaume katika ile jamii. Yeye ni mwajiriwa, lakini pale nyumbani hana nafasi, manake hawezi. Ndio manake baadhi yetu akisha staafu akirudi nyumbani, anampata mama ashakuwa sasa ndio mwenye amechukua usukani. Mama ndio kiongozi. Sasa baba akitaka kuleta, anamwambia muda wote wewe unaishi kule, sisi hapa nyumbani tunapanga mambo, sasa unakuja kutufunza. Basi jamaa anapata jaka moyo, anapata ugonjwa wa sukari, ashakwesha. Kwa hivyo unapata kwamba ni malezi ambayo ututua kati salama. Malezi ambayo malezi ambayo hayatufundishi baba ni nani, licha kwamba naweza kwenda kuajiriwa, lakini ninapoitwa baba mimi nani? Kazi yangu ya baba ni ipi? Si kwamba mimi niitwe mwajiriwa lakini nyumbani nisitwe baba, inakuwa kwamba sehemu yangu ya baba nyumbani. Aona bana, hapo inaleta mushkili mkubwa sana, inaleta matatizo. Kwa hivyo wajibiki. Kuna baadhi ya waume alikuwa na ndoto fulani, akikua sasa akaoa mke. Alipooa mke, pengine ile ndoto yake haikutimia kama alivyotaka. Sasa akaanza akaona sasa wale ambao wazungu wanasema ana withdraw, anasema potelea pote. Mimi sasa amna haja, kama ile ndoto yangu sikutimiza, basi ilipotea hivyo, basi mimi nitajikalia vile nitakavyojikalia. Utapata jamaa alikata tamaa sana katu, na wengi kama amekata tamaa katika maisha, atatafuta mahala pa kujificha. Afadhali nijiburudishe na kujipumbaza na vileo, kwa sababu jukumu basi hawajibiki. Sababu ndoto haikutimia, anaishi jana haishi leo. Hataki kusahau yaliyopita, agange yajayo. Hataki. Yeye anabaki tu, kama ndoto yangu ilipi, mimi nitaka kuwa jeshi bwana, na wakati nikata kuwa jeshi, ya basi mimi nipo tu. Sasa yeye yupo tu. Mimi sijui nitaka ningefanya kitu fulani, lakini kwa maana si kufanya, basi sifanye. Sasa yupo tu. Sasa unapata kuna vijisababu wengine ambao hawapendi wanawake ambao ni wakakamavu, ni washupavu. Kweli. Utapata mwanamke ni mkakamavu pale nyumbani, mshupavu. Sasa mwanamume badala ya pea kumpa auni yule mkewe waweze kufanya kwa pamoja, chukua nafasi yangu nini? Anarudi nyuma.
Sasa huwezi kuwajibika kwa sababu ana ametiwa hofu na machachari ya mwanamke. Mwanamke ni mkakamavu, shupavu, anafanya angekuwa mwanamke arudi chini awe mbele. Kwa hivyo ametishwa na ile ego yake inarudi nyuma. Sema sasa. Kwa hivyo anaacha kuwajibika. Sasa anaacha kuwajibika. Sasa yuko pa pengine anamuuliza mama, mama ye, hela za kwenda kununua gazeti nikanunue gazeti ni soma. Ona. Ama mama ye, hela ziko wapi? Aende kucheza ludo na wao. Kujipumbaza tu kwa sababu lile jukumu lake hataki kulifuatilia, maana kanaona kama ndoto likatika. Sasa anajipumbaza na vitu vingine. Ha. Wanaume sambuli ile. Leo mtakosana na Bima Liwaza. Kwa nini nasi? Walisema sisi ni tractor. Manaka kwa kweli ipo. Mmoja siku moja, samahani mama leo, alinishuhudia tulikwenda kuzungumza tu wakati mmoja katika mazungumzo tutakuwa na vikundi kule nyumbani kutembelea tembelea. Mm-hmm. Sasa mama mmoja akaniambia, wanaume sitaki kutaja kabila jamii fulani, akasema wanaume wa jamii hii ile mwanaume atakama ukiwa na mtoto hawezi kuja nyumbani akambeba mtoto, anakuja na msimamisha mtoto miguuni. Sasa atamembeba. Wow. Anasimama. Asima hawezi mpakata. Mtoto asimama pale. Mtoto wa kiume tu. Ati sasa alafu na baba namna gani? Sasa yeye anazungumza kwamba huyu atakumpa mapenzi mtoto. Atakumkumbati. Mtoto akija ni kama kidogo watoto wacheze na mama wasicheze na baba. Hizo ni mila. Sasa unaona kuna vitu vingine ambavyo mila na desturi na mafundisho yanaweza kukuzuia wewe usiwajibike kama baba. Kwa sababu baba na mtoto inakuwa namna gani? Uhusiano wa baba namna gani na mtoto? Unawajibika namna gani na atakuja wa kumsimamisha kwenye miguu na usiseme lolote? Urafiki ule utakuwa namna gani? Utakuwa na wakati gani wa kumfunza ule mtoto wa kiume awe mwanamume? Kwa sababu uhusiano wako na watoto ni wa mbali, watoto wa mama. Msinisogele hapa. Baba akija nyumbani simba. Limaliwaza. Naona tu. Kwa sababu inaonekana kuwa wanalaumu hata malezi. Kwa sababu sema kuwa malezi ndio wanafanya wanaume wasiwajibike. Tena kuna swala la mila na desturi linafanya wanaume wasiwajibike. Ama wanakosa kuwajibika. Acha nikwambie Nancy. Upande wa mwanaume ni yani anachunga jamii. Hiyo inaanza kwa mama. Naam. Lakini kuna wanaume wale wakiambiwa kama utazungumza mpaka uchoke. Lakini kwa sababu licha mtoto mdogo kama lewa na madili na ukakumbatia vile ulilewa na wazazi wako, ni rahisi hata kuna wanawake wameoleka tayari wana watoto. Na vile walilelewa wanawafanya wale watoto wawe na mapenzi zaidi kwa wale wa baba ndio waweze kutekeleza majukumu yao kwa hawa watoto. Wanapotamani kitu wanakuwa na stress, wanyonge kwa sababu huyu alikuja katupata si tumezaliwa tayari. Na tumeendelea na maisha kaa nao kwenye meza moja hata kuhitaji kitu chochote, kila kitu akitaka mama nataka kitabu cha skuli nataka wanamfanya ule baba akue mnyonge. Na hapo tukiangalia pia wamama ufanya matarajio ndani ya nyumba yakakosa kwa sababu wanishi watoto na baba zao ama watoto na baba zao wa kuwalea. Bima Liwaza, wakati ambapo unasema kuwa watoto watakapoendelea tu kumuitisha mama vitu hivi, si yule baba yuko wapi? Tuseme kuanzia leo msikue mnamuitisha mama, mimi ndio wa kuwa vitu hivi. Hawa waliumbwa wa kufunga mdomo mpaka sisi tuwafungue vinywa vyao. Na kwanza yeye akisikia vile anasikia ana furaha moyoni mwake, hata mtoto wake mwenyewe akiona tu anashikilia mama kila leo anafurahi. Kwa itabidi mpaka saa nyingine baba anamwambia mtoto, baba nataka kamwambie mamako kwa sababu wewe mama uliteleza hukutaka hivi viumbe
Waona kama ukikaanga mafuta utatia kitunguti, lazima ukoroge vishikane. Ndio baba na watoto. Mara nyingi pia sisi tunataka tu, ukiwa umebariki mume uko naye, unamfanya awe na umuhimu sana na mapenzi zaidi kwa hawa watoto. Kulikoni wewe wakiingia unamwambia mkimbilieni baba. Kumbe mama, huu baba ni muhimu sana. Kwa nini mama atuambia tumkimbilie? Mtu mwingine akija atuambia tumkimbilie. Kwa hivyo wewe mama unajenga mapenzi ya kumrudia. Majukumu yake ni gani? Hata pale utaona baba yenu muulize ndio amewaletea nini, basi unamfanya urudishe yale majukumu, ajue yeye ana jukumu. Akija utamwona anakuja na pipi ya watoto, akifika mkimbileni baba yenu, haya umzigo ni wenyu. Pale umeleta ujukumu, ajue jukumu lake ndani ya nyumba. Tu upate baba vichwa vigumu. Hata wanako wengine wamezaa watoto wakawafanya wale mababa wa kuwalea, wakawa wana jukumu kwa wale watoto kwa sababu unekeza. Sisi tuliwachwa na baba yenu. Kwanza we mama ndio unatakana ukae chini unawaambia watoto, sisi baba yenu alituacha. Na kwa hivyo tumepata msaidizi. Tumepata msaidizi ule anaweza kutusaidia watoto pia wajue uchekano ukienda shuleni. Awe ni mzazi peke yake kila leo mpaka watoto baba yako yuko. Sasa wewe ndio utelekeze hii mpaka huu mume awe anaweza tekeleza nyumba yake. Unavo ukae chini na watoto wako baba. Nyinyi amunda baba, pia mimi huyu alikuwa kaa babangu sina. Ametuacha. Sasa tukipata baba mwingine, nyinyi mtambeba vipi? Unaanza wako zile thamani. Sasa kaa baba alituacha, tukipata mwingine atule atuoneshe mwongozo mwema, kwa nini sisi tushimshike mkono? Pale umwajenga wale watoto. Na wale watoto wana tabasamu na yeye, wakimuona wanajifungua mpaka wakiwa na matatizo yake undani. Unajua kuna watoto wakifika jingine hawezi kujitokea mama zao, mimi nataka hivi nataka hivi, labda ana ka girlfriend pale nje ana pesa kumlia juu sama nini, na anashindwa juu wewe ukimwambia mama atakwambia umeanza. Ni akiwa anapeana na baba one one, wataeleana kwa sababu ataona baba ni mwanaume kama mimi. Kwa hivyo mimi nikimwambia tatizo hili nitaweza na atatekeleza majukumu yetu sisi wote. Kuna sisi pia wanawake lazima tuchangie. Japo kuna wanaume wagumu sana, unaweza changia. Nipuuza lile jambo. Halitilii manani. Lakini pia asipolitilia manani, kwa sababu tunaambiwa kwa vitabu vya Mungu. Akukushikia bunduki ama ulikubali awe rafiki yako na akukulazimisha wewe ukakubali. Kwa hivyo huyo ni wako. Na Mungu anasema ambapo vile mtatekeleza majukumu yenu ndani ya nyumba, mimi nitawapa. Nitanawiri nyumba yenu ing'ae kama iliyokuwa na nyota ndani. Kwa sababu na ushirikiano na mama na watoto, anatelekeza majukumu yake. Sasa hapa kuna changamoto. Kuna wale unaweza walea uambie, na kama kuja nasema baada kuoana anakuacha nyumbani. Wewe ishi huko. Yaani ajui hata Nairobi nyumba yako pali iko. Yeye tu anashikwa na unaona wajokishikwa na askari wa skati uta hawa jamaa kishikwa wanatii na wanasikiza. Kwa hivyo wewe usipo mwenyewe kujipangilia, kwa sababu ukimwachilia tu umemwachilia dunia kabisa. Na usipomuonesha ndio na naweza kaa na wewe. Atakuuliza kwa nini? Vitu vya nyumbani vitafanywa na nani? Kama nyenye mumeruzukiwa, mko na pesa na shamba. Tunaweza lima shamba bila mimi, bila wewe. Na si lazima abaki kule nyumbani. Nanzi kuna jambo amesema mama, lisije likaniondoka. Amenikumbusha kitu. Wajua
mchango wa mwanamke katika kumfanya huyu mwanamume aweze kuwajibika. Na kwa kweli kuna baadhi ya wanaume asiposaidiwa na ufahamu kwamba yeye ni baba, asiposaidiwa na mke wake kupata yeye kujikubali kwamba kwa kweli mimi ni mwanaume wa boma hili, anaweza kosa kuwajibika. Kwa sababu kimsingi utapata mama ndiye mtengeneza atusemi boma nyumba. Nyumba. Mama siwe boma. Si boma. Kwa nini? Boma la zizi la ng'ombe. Unaona? Enga ndio siwe kichwa cha nyumba. Huyu sivyo hivyo maana nyingine tu kwa sababu nyumba nyumba inajengwa na upendo. Na kichocheo cha ule upendo ni mama. Kwamba amesema maliwaza mtoto anataka kitu alafu mtu na baba anamwambia kamwambie mamako mama. Wajua mama ni rahisi sana kwenda kuzungumza na yeye, maana yake mama wakati anadhihirisha upendo katika nyumba. Ukweli. Na sasa ile nyumba ikiwa kwamba ina upendo, mama huwa amechochea. Alafu kama mwanaume wa heshima atajulikana namna gani? Mama ndio ukuza ile heshima, mama ndio ufanya ile heshima kakuwekwa. Na mama mwanamume akijua na heshimiwa na mke wangu na wanangu, anawajibuka, anafanya zaidi maradufu ya vile alivyokuwa anafanya baadhi ya wanaume. Na kuna baadhi ya wanaume wakitaka kujihisi wao na wanaume, kujihisi wao ni duni. Sasa hiyo ndio tofauti. Hawa ndio sasa hawajibiki. Ndio wale mama Maliwaza alisema vichwa wagumu wale. Lakini mwanamume wa kuwajibika itatokana na kwanza chochea. Vipi mkewa mpa auni? Vipi mkewa anamheshimu? Akija nyumbani anapokelewa na yale mapokezi. Yale mapokezi yanamtia motisha ya kutaka ni mwanaume kabisa haswa. Nafikiri hilo linachangia mara nyingi sana. Nikuja kwako Abdalla kabla tukwenda mapumzikoni. Naam. Wanawake wewe kwa maoni yako, alivyosema Bi Maliwaza na mke zinachangia kumfanya mwanaume awajibike. Sasa jamani, ni kitu wazi kabisa ambapo mama amepata mtoto, amechukua ule ujauzito, mama huanza kuongea na mtoto wakati ambapo mtoto bado hajazaliwa. Mtoto bado ni damu pale ndani. Anaanza kumuongelesha, anaongea peke yake, anaongea na mtoto, anashika tumbo yake na nini. Mtoto anajifungua huyu mama, wakati anatembea na babake huyu mtoto, hata kama si babake mzazi, lakini anatembea na mtoto utakuja unapata tu anaenda kwa babake akubebe. Unaona, sasa kama anafanya kitu ajui, ili kusudi tu ya kwamba anataka hizi damu ziingiane. Unaona, sasa mama kuna vitu vingine ambavyo mama huwa kusimama. Utakuja kupata wakati nyingine kwamba kuna msemo isemaye kwa Kiswahili kwamba anayeishi na mama yako ndio baba yako. Na sasa hiyo itakujaje kujulikana kwamba huyo ni baba yako? Kwa yale unaona kwamba mama kwa ile sauti ya unyenyekevu kwa mwanamume, mama kwa ile kuheshimu mwanamume, mama kwa vile kujua kuongea na mwanaume kwa njia ya upole, kuna kwenye heshima. Basi pale baba kwa nyumba ataona kwamba jinsi alivyosema babu akasiaka ya kwamba baba atafurahia sana, au na kwamba kwa hivi hii familia inakwambia kweli, hata kabla wakati wake wa kwenda nyumbani ifike, mimi nitamjanganya fadhili ya kwamba mimi naenda msikitini na hapo kumbio naenda kwa nyumba, mimi naenda kwa mke wangu, kwa sababu yule mke anapenda sana kunikaribisha nikija ibu nyumbani nini. Alafu baada ya hapo baba ameingia, hebu pikie baba kuchai. Unaona, sasa anataka kuonyesha kwamba hawa watoto kwamba huyu ndio mfano, kiona chochote kile pia mimi na kuona huu msukumo ya kwamba nataka kuonyesha familia yangu kwamba mimi pia nawapenda, kwa sababu unapenda kupendae. Sasa mimi nitakuona kwamba hii familia yangu. Mimi pale nakaa nimekunja nne, na kama nina kiko na uvuta huo kiko unaona raha tararira nakaribisha nyumbani. Lakini kama mama mwenyewe atakusokomoka katika nyumba na kuambia kwamba mimi siwezi kukaa katika ile nyumba, maana yake naona kwamba pale hawanitambui kama mzee wa nyumba, watoto pia vile vile hawanieshi, ya mtoto inakuja na mama mwenyewe pale, mzee pia kujua kujisukuma na kujipatia kazi ile ya kwamba hii familia inataka kuitunza pakuu.
kubwa sana. Hata unaweza kufika mali sina pesa ya mahari. Huyu mama na pesa atatoa kwa hii kwa njia isijulikane kwamba yeye ametoa. Anajilipia mahari. Wallahi lakini nakwambia ukweli katika hiyo. Kaibu ya nyumba ile ile ufalme wanaume ionekane. Kama mahari unaoa kwa nini jamaa? Sio kwamba sina mahari, nimepungukiwa. Umaskini si kilema, umaskini si kilema. Sio kwamba Wacha sasa nimsikize kwanza babu akasema. Niambiaje mimi? Bunno kun ma wena. Ni kweli, ni kweli vile amesema. Watafunika ile aibu. Kwa sababu Nancy wa pale mlipoana watu usahau. Mkishabadilishana pete mle keki mnyo mnatoka. Kiapo kile mlikula pale. Na sasa vile watu wote wanakiekea mgongo kile kipao vile walivyosema siku ya kuoana ndivyo pana. Wewe ni wangu kwa uzima, kwa ugonjwa, kwa kifo, kwa shida zozote za ndani ya nyumba. Yaani wewe pale ume mtunze mke wako. Eh? Akuwe nini awe nini? Sababu bado sisi tunaumbwa na Mwenyezi Mungu. Unaweza kosa leo nioe. Mungu ana majaribio. Naam. Pesa zishe. Zishe tu bila kujua tunaanzia wapi tunakwenda wapi. Wewe mama ubarikiwe. Lazima utamshika tu mkono. Yawapo ya kutekeleza majukumu ya nyumba. Mtazamaji. Ila swala la mahari siwaachi, tunakwenda mzikoni, tutarejea hapa tena. Ambao hawajibiki na hata inaonekana kuwa wanaanza kutowajibika kuanzia kwa mama. Tutaendelea kujadili vizuri mbali, tuko kwenye mduara wa maliwazo na tazama KBC Channel 1. Mtazamaji unaendelea kutazama Kuzacha sehemu ambapo tunajadili hii leo tutamchukuliaje mwanaume ambaye hawajibiki katika jamii, na mjadala wetu ulikuwa umetia kasi sana. Tulikuwa tumefika sehemu ambayo Abdalla Mambo alikuwa amesema kuwa wanaume wanapelekezwa ili waweze kuwajibika, na akataja swala la hata iwapo mwanaume ataweza kukosa fedha za kuweza kutoa mahari, itabidi wewe kama mwanamke uweze kumsaidia kama njia moja ya kumwelekeza. Na kuja kwako babu akasiaka. Unajua Nancy Abdalla amesema, lakini pia inategemea na wanaume. Kuna wanaume wana tabia tofauti. Tukizingatia sana wazungu wanavyosema the ego ya mwanaume, na pia hata wanawake wanatasubia kike. Sasa kuna mwanaume anaona haya sana hata kwenda kumuomba mwanamke kitu. Kuna wanaume wana namna ile. Kwenda kumwambia kama tatizo, naomba kama unaweza kunisaidia, naona mimi si dume. Hiyo tasubi ya kiume inamzuia. Sasa chukua taswira hii kwamba mwanamke anakuja kumweleza mume wake kwamba mume wangu naona da. Hari naona kweli wewe umeshuka kabisa. Mimi naona mimi nichukue jukumu la kukulipia mahari. Sasa akimwambia mwanamume mwenye tasubi ya kiume ataona da. Uliwa kiwango hicho mpaka sasa mimi nalipigwa mahari na mke. Hii tunaangalia tasubi. Sema utapata mwanamume mwingine anaweza kukataa. Anaambiwa nitakusaidia ufanye hili kama ni kudhalilishwa. Na mimi mwanaume ningependa mimi mwanaume nionekane mimi ndo dume, mimi ndo iko mbele. Una sasa. Hapa hatuna tunazungumza habari ya una unajua kuna mama kuna watu ndio kuna watu mama wanajeuri sana. Kuna mtu hata kama ana hataki kukubali kwamba ana. Kuna wanaume wa sabuli ile. Yeye anajua kweli hoe hako tabani. Hoe hae hana lolote. Lakini bado anasema bona bwana na mimi nitafanya, na kwa kweli hafanyi. Sasa hataki kufanya kama vile wazungu wanavyosema aswalo pride aseme mimi bwana da kweli shafika kwenye ukuta mimi nashuka. Kwa kweli ananipenda. Si kwamba amenidharau. Si kwamba amenichukulia chini. Naona hapa anadhihirisha mapenzi. Na kwa kweli naona mke wangu ameliona hili swala kwa
sasa analichukulia kama familia, alichukulia kama mtu binafsi. Mwanaume ule anakubali kusaidiwa, lakini mwanaume wa tasubi ya kiume ambaye anasema mimi ni mwanaume, ni kama dagaa, unamchemsha lakini bado anakuwa sasa mwanaume ule mwanaume ni mwanaume ule mwanaume ni tofauti sana. Atakataa kuwajibika kwa sababu anafikiria anadhalilishwa. Anafikiria anadharauliwa. La pili, mama, samahani kidogo mama Naja. Naja, pointi yako nzuri, nataka tuiunganishe. Sasa huyu kuna wa pili huyu. Hohehahe kabisa hana. Alafu huyu mkewe kwanza amemwonyesha heshima. Katika ile ndoa anaona mke anamheshimu kama ulivyosema nyumbani, mama anasema mkimbilieni babeni, hebu mpokeeni vile vitu, hebu mfanyeni hivi. Mama anamtambulisha, anamjulisha kwa nyumba kwamba wewe ndio yule mwanamume. Mwanamke akimwambia baba nani, mimi naona ulipo, mimi naona nikusaidie, atakubali kwa sababu ya mwanzo penzi na heshima anayopewa. Na huyu mwanamume atakuja kujitahidi sana kuja kuridhisha mke wake. Lilofanya mke wangu lilistahiki, na sasa nimesimama kama ulivyotaka. Kwa hivyo lazima tutawaangalia wanaume hawa katika mwanaume ambaye ameongozwa na tasubi na ego ni nani, kwa sababu kuna wale ego maniacs anaongozwa na tasubi ya kiume kabisa. Lakini tasubi inawasaidia kujituma. Sasa ambayo inakusaidia usiende. Usiwajibike. Na kuna ile kama nilivyosema, ile ambaye imetambua kwamba kwa kweli mke wangu ananiheshimu. Nikija nyumbani yeye ndiye anawaambia watoto mheshimuni. Kwa kweli mke wangu naona anajitahidi. Na mahala nikipungukiwa hanisaidii kama kule kunidhalilisha, ananisaidia kwa sababu anaona mimi ni mume. Ile tasubi inakubali. Lakini tasubi ya utasema nini? Mimi sifanyi. Yule haiwezi wajibika. Hiyo ni ujinga. Haya akasema Abda la ujinga. Mimi nikasema nitasubi. Bima liwazi, pointi yako ilikuwa gani? Pointi yangu iko hivi. Nancy, tunasahau mambo ya Mungu. Ndoa hazidumu. Na ndio unaona masiliano hayadumu. Kwa sababu kama wewe utaeka na alivotaka, uengeze vile ulivolelewa. Unajua kwa sababu wewe hata kama una mtu rafiki yako na unatarajia kwa uwezo wa Mungu dewe vile mtaishi muwe pamoja, mumekubaliana kabisa, mko nyinyi si watoto wadogo, ati mulishikiwa silaha ama mukashikiwa kiboko. Nikubali tukiwa ngapi? Wawili. Kwa nini wewe Nancy leo hii utiririke, mimi nishinde kukuzoa? Ndakuwa ndapata aibu mimi. Basi haitatekelezi majukumu yake. Bwana Abdalla bwana alioa mke mwingine, mimi sijui alimokota wapi wa huyu mke, sijui alidanganywa na huo uzuri maskonzi watu wana nini. Mwanamke anamfanya Abdalla na dhoefika, akitembea we mwenyewe wataka hata umweke mawe mfukoni peleke. Hiyo yote inataka inatokana na mwanamke. Kwa sababu mimi leo tukiaminiana mimi na wewe, ndio tusiangalie nje, ndio viranga twende nje kama vile Abdalla usema. Tusiende nje, tusiharibu penzi letu sisi watu wawili. Ni lazima Nancy ujue kweli huna. Wanawake wengi wanaogopa kama vile Doti alivyosema. Una alisema jambo muhimu. Doti mchokozi. Wewe unatoa atekeleze majibu mahitaji ya ndani ya nyumba. Naam. Sawa kama mume wako umempenda. Na alafu ukishamuinua vile akinuka, akishapata au anatoka nje. Naye nataka nimwambie Doti. Ukifanya hilo kwa sababu ya nia moja, Mungu anaona, Mungu na anapenda, na iko kwa kichapo huyo atakachochapwa. Hana nyumba atatulia. Yeah, lakini Bi Maliwaza, kabla hicho kichapo kikuja wewe utakuwa umeteseka. Uteseki, basi utakuwa enzi. Mungu atakulea. Mungu wa kukulea, wacha binadamu, Mungu atateseka. Nancy ataingia huku aoe muhindi. Hata watu washindwe, hii harusi ilivunjika.
mlikuwa kipendani. Wewe ushasahau nyuma ulichokifanya, ulichoweshi kwa mkono ukakiangusha. Na Mungu utaoa mwisho ubaki peke yako, huna jirani, una nani, una nani. Utabaki unakumbuka sasa ule Nancy wangu wakati ule. Na ambapo ukimfuata Nancy is too late. Ashaona zaidi ya wewe bora. Sasa hata unapata watoto wake mwenye una wewe unamlelea na ule uliompata mwenye kujituma. Kwa hivyo wewe utakuwa yote watoto wako lelewe na wengine kwa sababu ya kuto mshika mkono. Familia yako sasa itakuwa leo naleta baba huyu, kesho baba huyu. Wacha uwe na baba mmoja mshike mkono. Wewe unatakafari, unatoa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na unamwachia Mungu. Anapotukukuramba hivi kwa ubaya, Mungu atamrandisha chini. Sijui kama ni Kenya tu ambapo watu wanasema wakati ambapo unamsaidia mwanamume haswa kifedha. Hadithi nyingi ambazo tumezisikia, wanaume wale huja baadaye kwa kudharau kama ulivyosema. Sijui aende wapi mwisho wao. Mungu ni mzuri na Mungu anatusaidia kuishi na vitabu vya dini vyote vyote anakurudishia. Lakini kumbuka wewe utakuwa unateseka pale kabla yeye apate ile. Kwa hivyo si bora kumsaidia kifedha kwa ujitolee pesa zako zote, uende hata uchukue mikopo umpatie, wakati ambapo anakwenda kuoa wewe anakuacha huko na madeni. Wacha nikwambie Nancy, umekuja hapo atukatai, lakini ina kichapo hiyo, kaa ukijua ina kichapo, kwa sababu wewe ulitoa kwa nia safi, ulitoa kwa sababu unamwogopa. Sitakwenda na Abdalla, tunakwenda kutembea ama tumeingia kwa hoteli, watu wananiangalia wanangoja mimi nitoe pesa kwa kibeti nimlipie. Duni unamfanya rafiki yako anakuwa duni, utachekelewa, utaambua ni nini ulileta. Mstiri, mfunike, wachia Mungu. Abdalla kiingia, hata kama ni wewe unatulia, dadi tunataka kitu fulani fulani, mnaletewa watoto pale. Mungu pia anaweka nuru, atainuka pia aweze kupata. Lakini ulisema fikiri hata ukimpea 10,000 ni kesho atakuitisha 1,100 babu. Kuna nukta hapa, kuna nukta hapa, sijui alisema doti doti ndio ile Nancy. Kuna nukta hapa, ataitisha kesho atakuitisha urongo naziko nampa. Haya. Nasiko nampa. Kuna nukta hapa hivi. Kuna kitu kinajitokeza wakati ambapo unasema kwamba nikimsaidia huyu bwana mgeni. Ama itakuwa mazoea. Itakuwa mazoea. Kitu cha kwanza, mtu anaposaidiwa alafu baadaye abadilike. Kule kubadilika si kwamba mabadilika. Dhihirisha tabia alizokuwa nazo ambazo wewe huko umeona. Huko unajua kama mume wako ni mnafiki. Hadi ulipomsaidia ndio ule unafiki ukaondoka. Kwa hivyo katika kipindi hiki chote mkikuwa kipofu wa kutokuona unafiki uliomo ndani ya mume wako. Ndio maana yake unapomsaidia akibadilika, basi pesa hudhihirisha tabia za mtu jinsi alivyo. Pesa hudhihirisha. Kwa hivyo watu wengi huishi katika ndoa wakiwa wameficha tabia zao. Sasa na wanaishi wakiwa na hofu, uoga. Anamuona mwenzie anateseka kweli. Huwezi kufanya lolote. Natakia nini? Shauri la mtu hili. Mimi niweze kulisaidia baadaye lije nikataa. Iko auamini kama kuna penzi. Waona? Mwanzo mwenyewe una tatizo. Kwa sababu gani? Huamini hata kama mnapendana, kwa sababu kama penzi hushamiri sana wakati ambapo kuna matatizo. Mama amesema kuna kipigo. Ona, kama unampenda mtu, hautajali matokeo ya mbele. Kwa sababu unapenda. Mimi shatenda kutoka kwa moyo wangu napenda. Lakini kama atatenda navyo tenda, hata kuwa amebadilisha moyo wangu wa upendo. Bado mimi nitakuwa na mapenzi napenda. Kwa unaona. Lakini yeye itakuwa wanaume wengine kimalizia ni kwamba kunao ambao wao pia hujidunisha, wanakuwa na uoga, ili inferiority complex. Mfano Nancy, imekuwa mtoto mrembo hivyo hivyo na mimi hivi ni, lakini sina hela nina nini. Sasa naogopa, mwanzo natishwa na ule urembo wako, nakuwa very inferior. Naona mke wangu mrembo sana na nafanya kazi KBC, jamani watu wakija
Haona, kuna hiyo inferiority complex inaingia. Alafu mke wangu huyu anapata pesa nyingi. Mimi mwenyewe nikiangalia da sina kitu. Sasa ile kujidunisha kule pengi wakati mwingine kuwajibika. Na anapokosa kuwajibika, huwa anatengeza mambo mengine ndani yake ambayo si mazuri. Na hujiingiza katika vitu vingine, yani kufidia anaweza kuwa mlevi chakari, anaweza yani sasa kwa sababu hataki hataki kuonyesha wazi kwamba mimi ni inferior mbele ya mke wangu aliye na kazi na hadhi ya juu. Lakini mke hana lolote, nakupenda mume wangu, lakini yeye haelewi. Kwa hivyo lazima tena unawaangalia aina ya wanaume. Tuwafanyaje muelewe? Sasa mwanaume huyo ambaye hawajibiki, sasa itabidi wewe mwanamke umu. Bimaliwaza, swala la wanaume kujidunisha kama alivyosema babu wa Kasiaka, nimelisikia mara mingi kwenye ndoa. Unapata hata labda hamkuwa sawa kifedha, labda mume alikuwa na fedha mingi kukuliko. Na wakati miaka inapoendelea unapata labda mke anapata kazi bora, anapata pesa mingi. Kaje ili waache kujidunisha, wajue kuwa ndoa bado ni ile ile tu, mapenzi labda ni yale yale tu, ni pesa ambazo zimebadilika. Mapenzi si yale yale, kila siku yanataka yazidi. Penzi linataka ni kama chakula ukipanda, unakipalilia, unakilimia, mvua isiponyesha unatafuta maji unamwagia kiote vizuri. Mimi kusema kuwa mwazi. Kama umependa na unajua wake, tukipendwa tunaingia bila dalo sema kimasomaso. Tunafunga macho, hata ufungi unatumbukia. Ukishaitwa tu baby kuisha, hakuna kingine wewe utafikiria. Na umependa ni mwanamke ule ataki kurandaranda. Unaona, ni mwanamke ule anataka kukaa yake ile heshima yake na jina lake, kuwa mama fulani, mke wa fulani. Kwa hivyo wanaume kama wale wawe na uwazi. Kama usimtongoze, asiwe rafiki yako, asiwe girlfriend wako, asiwe mshikaji wako, asiwe mke wako. Muache mtoto wa kike ende. Wasipofagia nyumba, uweke takataka pale. Kuna wakubeba. Ukweli? Kwa hivyo badilia umtumie, ama ujitafutie laana. Unavomtesa mtoto wa kike akiwa amejifungua kinaganaga na kupenda na anakushika mpaka utekeleze wajibu wako ndani ya nyumba kabisa. Ndiwe umembeba kama hivyo babu alisema, hayuko huko, muache, usimwadhibishe. Juu sisi tukipenda tunaingia wazima wazima. Hatujui kama iko kuacha. Kanya tukajua kuna kuachwa kwa sababu kama unipendi kweli Abdalla, kama unipendi tuwafanya nini vile Nancy amesema? Sisi hatujui kuacha, tunajua kupenda. Hakuna. Na ukipata mwanamke ule anakuacha na umempenda na unatekeleza wajibu wako na unampatia unamridhisha, si rahisi. Hata alesukuma milele na milele, hata kuwacha. Kwa hivyo ni nyinyi wanaume, jaki mtoto wa mtu, wachana naye. Usimdare, usimoneshe mapenzi. Mwambie mama mapema mapema pali tumefikishana. Naona kupatiane nafasi. Atoke salama. Randaranda. Utarandaranda kule utafika, utajuta, majuto ni mjukuu, kwa Swahili usema. Na Abdalla, mambo tukimalizia kwa dakika moja, swala la wanaume kujidunisha. Mimi naweza kusema kwamba majidunishe. Kwa sababu gani? Kuna wanaume aina mbili. Kuna mwanaume ambaye anajua nafasi yake kama mwanaume. Wengine kuna mwanaume gumbe gumbe. Kwa hiyo wakati ambapo wewe una mwanamke kwamba nimeolewa na mwanaume kiasi gani, aina gani, kama ni gumbe gumbe, basi wewe chukua huyo gumbe gumbe wako, ufunike sasa ile upungufu wake. Atakusimama sababu hata wewe bila mwanaume haujakamilika. Na sasa Mungu amekuletea huyo gumbe gumbe, sasa wewe mfunike, wewe ndio blanketi yake, wewe ndio kila kitu chake, duvet, bendera yake, ya kumpeperusha kila kitu, mfunike, utapata tawadha. Mungu atakubariki kwa hiyo. Usiwe kwamba unanika nini yake, uchi wake, kwamba huyu mwanaume wangu huyu
ni bwege yuna, simama kwa nini yake atakupatia mtoto wa kiume ambaye atasimama kwa nafasi yake, na hiyo ndio kitu ambacho Mungu atakulipisha nacho. Aha. Na mtazamaji, bila shaka ziada mjadala wa leo ulikuwa moto sana, lakini muda umetupa kisogo na tumetamatisha sehemu ya mdwara maliwaza kwenye kuzacha hii leo. Shukrani kwa kuungana nasi, shukrani kwa kutazama. Hatungeweza kusoma jumbe zenu, lakini wiki ijayo tunaahidi kuwa tutaweza kusoma jumbe zenu kwenye mtandao. Tulikuwa nao Babu wa Kasiaka, Bi Maliwaza na Abdalla Mambo. Tukutane tena wiki ijayo papa hapa. Naitwa Nancy Onyancha.